السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حميدي الله تبارك وتعالى na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, awalan tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha na kutujalia sisi tukawa ni miongoni mwa wenye kuipata Ramadhani ya mwaka huu tulionao, tukiwa na afya zetu, tukiwa katika nyumba yake tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada zilizokusanywa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni program khas ambayo itakuwa tukiendelea nayo قبيل العشاء, baada ya kuadhiniwa salatu al-isha, kiasi cha dakika 10 mpaka 15 tuwe na kilma mujaza, huku tukisubiri ibada nyinginezo. Kwenye kilma hichi au kwenye vikao hivi vya kabla ya isha tutakuwa na maudhui tofauti fupi ambazo zina misingi mikubwa sana na zina faida kubwa sana. Maudhui ya kwanza ni 10 qawaid, misingi 10 fi tazkiyati nafsi, kwenye kutakasa nafsi na kuzitengeneza na kuziweka karibu na Mola wake na kuziweka mbali na shaitani. Hii ndio maudhui ya kwanza, ikiwa hichi ni kitabu au ni risala fupi aliyoiandika Abdul Razzaq hafidhahullahu ta'ala, doktor mwanachuoni mkubwa wa zama tulizonazo. Nikapendelea kwa unwani hii nihusishe hizi kalima fupi, kila siku tuzungumze jambo moja. Lakini kabla ya kutaja moja miongoni mwa hayo mambo, tunatakiwa tujue kwamba nafsi ni katika mambo ambayo makubwa sana, kwa kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwapa kwa nafsi katika sura maarufu kwa kila mmoja pale aliposema والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها. Zinakwenda hizi aya mpaka utafika Mungu anasema wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mungu kaapa kwa nafsi katika hii sura, wa nafsin wama sawaha, kisha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mambo yako wazi, mema na maovu. Sasa ni wewe mwanadamu uchague mwenyewe. Alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu an-najdayn. Kwa hiyo kwenye mawili haya, maovu na mema, utakayechagua ni wewe. Ndio Mungu kasema qad aflaha man zakkaha, hakika amefaulu yule atakayeitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man dassaha, na hakika amefeli na kukhasirika na amepotea na amekuwa kila jambo yule ambaye hatoitakasa nafsi yake, atakuwa ni mwenye kuichefua na maasi. Aya hizi katika suratu Shamsi zinatuonyesha wazi namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
anavyoonyesha umuhimu wa nafsi zetu. Katika nafsi, ndugu zangu kwenye imani, mwanadamu ndiye mwenye kuichefua na mwanadamu ndiye mwenye kuisafisha, na atakayeisafisha amefaulu na atakayeichefua huyu amekhasirika. Na nafsi ina vitu vingi ambavyo vinafanya nafsi ikawa ni yenye kusafishika, na vile vile nafsi ina mambo mengi ambayo inaifanya ikachefuka. Sasa ni kuzijua au ni kuyajua yale mambo yanayosafisha tukayashika, na tukajua ni mambo gani yanayochefua tukakaa nayo mbali. Na kwenye vilma hivi vya kabla ya Isha, insha Allahu taala, tutakuwa ni wenye kuangazia nukta kama hizo. Kwenye kuitakasa nafsi, ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza, ukiachana na mambo yote, nafsi inatakasika kwa tauhid. Hili ni jambo la kwanza. Anayetaka kutakasa nafsi ahakikishe aqida salima na aqida ambayo ni sahiha imekuwa iko katika kifua chake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anathibitisha kwamba kufaulu ni mtu kuitakasa nafsi kwa tauhid, na kukhasirika ni kuichefua nafsi kwa tauhid. Mungu asema wawailun lilmushrikin, ole wao washirikina, alladhina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Ukienda katika tafsir ya Imamu al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, ametaja neno la Ibn Abbas. Makusudio ya zaka iliyotajwa kwenye hii aya ni kwamba hawatakasi nafsi zao kutokamana na tauhidi na aqida, wanazichefua kwa ushirikina wanaofanya. Hawatakasi nafsi zao na ushirikina. Sasa Muislamu hafai kuwa na nafsi ya sampuli hii. Anatakiwa awe na nafsi iliyoshikamana na aqida na tauhidi. Na maana ya tauhidi ni kumpwekesha Mungu kwa ibada na kwa kila linalomhusu yeye. Kila linalomhusu yeye umpwekeshe. Kuumba kuna mhusu yeye, kutoa riziki kuna mhusu yeye, kuabudiwa kuna mhusu yeye. Tunafahamiana, na mengineyo ambayo yanamhusu Allah tabaraka wa taala. Lazima kama Muislamu uwe utasimama sehemu kama hiyo. Usitoke kwenye barabara ya sawa ukaingia kwenye ushirikina. Vovote atakavyozungumza mtu, yoyote atakayezungumza, usiwe ni mwenye kumpa masikizi yako mtu ambaye anakutoa kwenye akida, kwenye tauhid, akakupeleka kwenye ushirikina. Simama kwenye akida, kwa sababu dini hii ilipata izza dini hii kwa sababu ya kushikamana na tauhid. Na atakayetaka nguvu na mafanikio bila ya tauhid, basi bila shaka atakuwa amekhasirika na amepotea barabara ambayo sio aitakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tukizungumza la ushirikina, ningeomba ifahamike, usipeleke akili kwa wenye kuabudu masanamu. Mnake wengi katika Waislamu wakisikia ushirikina, moja kwa moja ye hujitoa kwenye ushirikina. Mbona wajitoa? Asiko, mimi sisujudi sanamu, mimi siliombi sanamu, mimi simuombi jini, mimi siendi kwa mganga. Sasa ushirikina si huo tu. Ushirikina umekuwa watu waufanyia yani marekebisho, wauleta kwa sura mpya. Lazima uwe na tahadhari. Na wengi katika Waislamu tumeingia kwenye ushirikina kwa sababu ya kuweka ushirikina
ni kwenda kwa mganga. Sasa ajijua siende kwa mganga mimi, kwa hivyo mimi si mshirikina. Lakini ukija ukifungua vitabu vikikuelezea ushirikina nini, ndugu yangu, utajikuta wewe na 5 salawati zako lakini ni mshirikina. Sasa lazima uwe macho kwenye hilo. Kama nilivyozungumza, ushirikina umekuwa na njia tofauti. Mbali na wenye kuueleza waziwazi kuhimiza watu waenda kwa waganga, kuna na ushirikina ambao watu hawauelewi kama ni ushirikina. Ukiliomba kaburi wewe ni mshirikina. Ukienda ukilipapasa ukaelezea matatizo kwenye kaburi, huo ni ushirikina. Usiseme kwa nini nimekwenda kwa mganga? Ni ushirikina. Kivipi? Kwa sababu shirki ni kutoa linalomuhusu Mungu ukampelekea asiyekuwa Mungu. Sasa tutaulizana, mwenye kuondosha matatizo nani? Utajibu wewe kwamba mwenye kuondosha matatizo ni Allah, na kwenye Qur'ani kasema wazi, ud'uni astajib lakum, niombeni. Kasema tena, amma yujibu almudtarra idha da'ahu a ilahun ma'a Allahi, ni Mungu huyu. Kasema tena Mungu, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, utakapopatikana na tatizo lolote hakuna mwenye kuondosha isipokuwa ni Allah. Sasa ukienda kwa kaburi, ina maana umempelekea matatizo asiyefaa kushtakiwa. Huo ndio ushirikina, ndugu zangu. Ukalia pale ukataka upewe mtoto, mwenye kutoa mtoto ni kaburi. Utoa mtoto kaburi, mtu amekufa, wewe pengine wamuomba pale, wamuita kwa majina makubwa labda, na pengine jamaa wamkunguta ile mbaya huko chini. Wewe huku wamweka ni mwema, wamweka kwamba ni walii, kule chini kumbe ni katika afjaru nasi. Danini tabu yote hiyo. Una Mungu ambaye yuko mato siku zote, miaka yote, saa zote. Una Mungu atakakuombwa wakati wowote. Una Mungu yuwakusaidia wewe bila ya chochote, free, hakuna malipo. Ni mswala wako tu nyumbani, utandike pale, upige raka 2 zako, poromosha ulionayo, mwambie Mola wako aliyekuumba. Jamanini, hizi akili zetu nzuri kweli sisi? Hivi mtu humwataje Mungu akaenda kwa kiumbe akamnyenyekea ataka kuondoshewa matatizo hayo yako? Ushirikina ni kuenda kwa walimu hawa, na siku hizi kumekuwa na walimu tele, hawajulikani usomesha matullahi